Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge Ndindi Nyoro amedokeza kuongezeka kwa bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 hadi trilioni 4 kutoka makadirio ya awali ya trilioni 3.14. Akizungumza katika kanisa la PCEA Maralal huko Samburu katika hafla ya kuchangisha fedha, Nyoro amesema kaunti zinatazamiwa kupata ushindi mkubwa kwa mgao wa bilioni 401 na mgao wa ziada wa bilioni 45 kwa ruzuku na bilioni 11 kwa hazina ya usawazishaji. Ndindi pia amewahakikishia walimu wa JSS wanaogoma kwamba serikali imetenga bilioni 15 katika bajeti kwa ajili ya ajira zao. Na hiyo bajeti ilikuja kama iko 3.14 trillion, lakini natua tukipitisha hivi in the next 1 week or two itakuwa kama bajeti ya trilioni 4, kwa sababu tumekuwa tuna consultations mingi na viongozi wa serikali, the budget and appropriations committee, in a consultation with our leaders including the president, we have reinstated na tumeweka pesa ya school feeding program, na kuanzia tumewapea bilioni 3 na tukaongeza ingine around half a billion shillings ya maneno yao ya logistics ya kupeleka chakula katika